KCB head coach Vernon Hainga has tapped the services of Doreen Marani, Brenda Kamamos and Christine Siwa, whom he says would bring forth the much needed depth and experience to the squad as they prepare for the new league season. Hawa wawili walikuwa Nairobi Queens mwaka uliopita na huyu mmoja ametoka Talent Academy. Hata tofauti kwa sababu ni wachezaji ambao walikuwa na uzoefu kidogo kabla hawajaenda Nairobi Queens. Hawa wawili walikuwa Kenya Pipeline na ninaamini watanisaidia sana. KCB finished third last season and will be hoping for an equally impressive run in 2016 as they also gear up for the March Africa Women's Club Championship in Nairobi. The side has only lost one player, Naomi Toh, who joined Kenya Pipeline, but the 18-member squad still has rich vein of experience in, among others, veteran Edna Rotich, Eunice Maiyo, Farida Ifumbi and Gladys Wairimo. Peter, kama uliona wakati ya playoff, kati yetu na timu ambayo ilikuwa namba mbili, nafikia tuliachana hata na scores, ambapo hata timu ambayo ilikuwa namba mbili sisi wenyewe tulikuwa tumewashinda huko, okay, ambao ni Kenya Prisons. So nafikia tukifanya mahesabu zetu vizuri mwaka huu tutaweza kwenda mbali club championship. Kwa uliopita tulikuwa tumeweka target lazima tupige hizo timu moja kubwa, ambapo tuliweza kupiga Kenya Prisons kwa playoffs, lakini kwa bahati mbaya tukapigwa na Nairobi Water. Lakini msimu huu tutajikaza zaidi, lazima tuweze kuangusha sasa zote mbili, ambao ni Prisons Pipeline, ambao ni wasimu wetu wakubwa. Also, Kenyan players were bundled out of the ongoing ITF East African 18 and Under Tennis Championship after losing their quarter-final matches at Nairobi Club. Kevin Cheruiyot fell by two sets to love to United States' Rezvan Bryant in the men's singles. Shil Kotecha stood no chance too against his South African opponent Joshua Howard Tripp, who eliminated him in two sets to love. In other results, Sauri Pocek beat Jeremy Gashwena by two straight sets to advance to the last four. In the girls' fixtures, Atia Karusurane of Sri Lanka saw off Samar Quizda of Canada also by two sets to love. Bernard Okumu, The Sport at 9.